nipige mavas ame relax sana to was was kiwit kipaso nipe bombas nziki ni lava kuna kuomba vila napumani kama likuwa meningoja eh yoko menikoroga eh hakuna cha kuonja nakula yote yote kama hora na kujitambua shua kamkora ni saa sita eh mboka imeisha hakuna joku sita na kutana mama sita eh na amejipa hakuna kulalisha juu sisi ndio badass mboka niko na Adidas badass siachi Adidas kuna ngoko anajipa badass. Kuna biz nimetegea, kuna kaleka mchoro manze mitegemea 24-7 tanipata na ban mime kani hustle wezi pata nimelege tege adima pepo bado mina keme imefika alia dui zangu wananiombea wamechoka kunisengenya wote wote. Ni itishe food, niko hapa. Itishe food, niko hapa kwa kukua. Yes. Kupikia, wali necha nyuma, niko lembo na stukia. Wali necha nyuma, niko lembo na stukia. Ni saa sita, mboka imeisha. Hakuna joku sita na kutana mama sita.